Naam, karibu tena. Habari ambayo imeendelea kujiri na kuacha watu wengi kwenye alama ya mshangao ni ile ya William Samoei Ruto kumpoteza mmoja wa wanachama wa United Democratic Alliance. Cleophas Malala ambaye ni Secretary General na Senator wa United Democratic Alliance ameendelea kujipata pabaya baada ya kuweza kusemekana kwamba amempoteza bibie Cleophas Malala. Amefariki akiwa na miaka 32, na mtazamaji, ni habari ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari, kama ambavyo ameweza kuconfirm Rais William Samoei Ruto ambaye ako katika nchi ya Djibouti. Katika X Twitter account yake ameweza kusema it's a sad time and we are with you, we stand with you Bwana Cleophas Malala for the big loss and we will be together and forever support you. Ameweza pia kuongezea kwamba tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa wa nchi hii. Na mtazamaji, nikizidi kufahamisha mambo haya ambayo ameweza kujiri asubuhi hii ya leo, ungana nami kwa kuweza kusubscribe na turn on notification bell ili uzidi kupokea na kupata taarifa zetu zote ambazo nimekuandalia siku hii ya leo kwenye Planet Kenya World News, ambao ni channel namba 1 kwa kuletea habari.